Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, na tumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Okay, baada ya draw ya CAF Champions League kupangwa siku ya jana, moja kwa moja Yanga wataenda kukutana na mabingwa wa South Africa Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo finali kuitafuta hatua ya nusu finali. Kuelekea mechi hiyo, Yanga inabidi ijipange vilivyo kwa ajili ya kuweza kuwakabili Mamelodi Sundowns, maana wamekuwa ni hatari sana, hasa katika kushambulia na kufunga magoli. Mbinu hizi tatu ni mbinu ambazo Yanga wakiweza kuzitumia itakuwa kwao ni rahisi kuweza kutinga hatua ya nusu finali. Mbinu ya kwanza ni kutumia vyema uwanja wa Benjamin Mkapa, yani uwanja wa nyumbani. Cha muhimu Yanga anachopaswa kufanya kwanza ni kuhakikisha wanaotumia vyema uwanja huu wa nyumbani kwa kuweza kushinda mechi yao ya hapa nyumbani, na sio kushinda tu, bali ni kuweza kushinda kwa idadi kubwa ya magoli kama ambavyo wamekuwa wakishinda mara kwa mara. Japokuwa Mamelodi ni timu kubwa na ina uwezo wa kuzuia magoli, lakini cha kufanya Yanga ni kufanya juu chini kuhakikisha wanaweza kushinda kwa idadi kubwa ya magoli, at least kuanzia magoli matatu na kuendelea. Hiyo watakuwa wamejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kutinga hatua inayofuata. Mbinu ya pili ambayo Yanga wanapaswa kuitumia ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kuweza kufuzu katika hatua ya nusu finali ni kuichukulia Mamelodi kama timu nyingine tu ambazo wamekuwa wakicheza nazo. Watu wengi wamekuwa wakiona kama Mamelodi ni timu ambayo imekuwa ni ngumu kucheza nayo, lakini Yanga wanapaswa kuichukulia kama timu nyingine ambazo wamekwisha cheza nao. Katika msimu huu Yanga imecheza na timu kubwa sana kama Al Ahly, pia imecheza na timu kama CRS Belouizdad na kuweza kuzifunga timu hizo tena kwa idadi ya magoli mawili. Pia imeweza kumfunga CRS Belouizdad magoli takriban manne wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Hivyo Yanga waichukulie Mamelodi Sundowns kama timu nyingine ili kuondoa pressure. Kinachopaswa wao ni kuweza kucheza kwa umakini na kuweza kufunga magoli. Hii itawasaidia sana kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Wasijichukulie wao kama ni underdog, bali walichukuliwa wao ni wakubwa na wanaenda kucheza na wakubwa wenzao. Mbinu ya tatu ambayo Yanga wanaweza kaitumia kuhakikisha wanaenda kufuzu katika hatua ya nusu finali ni kucheza kwa tahadhari kubwa sana, tena wakiwa ugenini. Wakiwa ugenini, Yanga siwashauri sana waende kushambulia kama wanavyokuwa wakishambulia wakiwa nyumbani. Hiyo itakuwa ni mbaya sana. Mamelodi Sundowns ukipishana nao katika kushambulia itakuwa ni dhahama kwako, kwa sababu wanaweza kufunga magoli mengi na wamekuwa wakiwafunga timu nyingi mbalimbali ambao wamekuwa wakionyesha nidhamu ya kupishana nao katika kushambulia. Yanga wanapaswa wakifika wawe wanazuia, wanakabia kwa chini, wanakabia kwa juu na kufanya mashambulizi machache, hasa ya counters attack. Hii itawasaidia sana, na hii itawasaidia pale ambapo watakuwa wameshapata ushindi kwa Benjamin Mkapa. Hivyo wakifika kule watakuwa wana uwezo wa kuzuia na kulinda kile walichokipata kwa Benjamin Mkapa. Wao wanakabia juu na kufanya mashambulizi mara moja moja, hasa ya counters attack. Hii itakuwa ni nzuri sana na kuweza kuwasaidia kulinda kile ambacho walishakipata hapa kwa Benjamin Mkapa. Wakifanya hivyo, inaweza ikawa ni njia ya wao kutinga katika hatua ya nusu finali kwa mara ya kwanza kabisa. Hivyo kilichobaki ni mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga na wanachama kuungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba Yanga inaenda kufuzu katika hatua ya nusu finali. Asante sana kwa leo, ni hayo machache. Naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama kengele kwa taarifa zetu mbalimbali za michezo. Asante sana.